ile siku venye nilima niko mgonjwa, nilitolewa kwa tulitoka kwa nyumba yushush, nikaumbia nipeleke usi anipea msichana wake tukaenda na yeye. Sasa mimi nikapelekwa tu ofisi direct. Ufika huko hiyo baba kaanza kunichapa mbona mimi nakaa mgonjwa. Hiyo time nilikuwa mgonjwa. Akanichapa makofi nikaekwa kofi kule ndani. Watu walikuwa wananyang'anywa masimu. Mimi nikaficha yangu. So nimekaa huko from that day tunalala nje, tunakaa kwa baridi. Alafu ndio nikapata nyumba. Nikaenda kuitisha pesa zangu. Tena akanichapa akaniambia niende nifanye kazi. Na nimeanza contract upya. Tena nitafanya mpaka 2 years ziishe. Na nikirudi kwa ofisi anasema atatua. Nifai kurudi kwa ofisi. Nikakuja nikafika hapa kwa nyumba. Huyu mama akasema anafanya kazi vizuri, mbona nilitoka nyumba nyingine. Akaniuliza, mimi nikamwambia nilikuwa tu mgonjwa. Akashinda amepiga simu kwa ofisi. Anauliza kwa nini shida yangu ilikuwa gani. So huyu mama akasema bado anasema tu unakuwa tu mgonjwa. Nikamwambia mimi hapana. Hii ni mara yangu ya kwanza niko mgonjwa. Sijawahi kuwa mgonjwa. Akaniambia ni sawa. So nikamwambia nisaidie na chaja. Nichaji simu saizi usiku. Nikachukua akasema what if ambie huyo agent ofisi ati niko na simu. Juu alisema sina anything. Nikamwambia akiwa amechukua simu zangu mbili usimwambie, hii ni ya tatu ni venye tu nilifanya nikuficha. Anasema japindi watu wanadanganya. Sasa mimi sijui venye nitatoka huko. Ni wanataka kutoroka lakini geti yao inafunguliwa na remote.